wazao, sisi tunasema nyinyi kama wakaaji, kama wapiga kura, unasikia? Nyinyi kama kina nani wapiga kura, zile ballot papers zinaenda kuja wakati wa kupiga kura, lazima zitakuwa na stamp. Kwa hivyo tunawaomba muende muangalie vizuri before upige kura yako. Sawa sawa. Ukipiga ile ina muhuri, inamaanisha hiyo kura imepotea. Sawa sawa. Na hatutaki tupoteze viongozi wazuri kwa sababu ya kukosa kuangalia hiyo stamp. Sawa sawa. Haya.